Saseni, I hope mkofiti. Kwa majina naitwa Blessing Lungaho, almarufu kama Alex Banda, kwa kipindi mpendacho cha KIU. Naitwa Rose Adam. Naitwa Stacy Banda. Naitwa Celeste Ngashohe, ama ukipenda Alisha, kwenye kipindi cha KIU. Kwa niaba ya Star Times, nawatakia Christmas njema. Na mwaka mpya wenye fanaka. Kama kawaida, endelea kutazama kipindi ukipendacho cha KIU. Kwa Rainbow TV. Channel DTH484, kwa wale wanaotumia dish. Na kama unatumia aerial, utaipata kwenye channel 113. Kutoka kwetu, wana KIU, tunawatakia Merry Christmas! Na mwaka mpya wenye mafanikio, usibanduke. Na kutakia Christmas njema. Star Times, enjoy digital life.